Kika mbili hivi, manake tuko pia na swala lingine ambayo tungelipenda tujadili. Tukija kuangalia process hapa nchini Kenya mheshimiwa, ukisikia kwamba mtu sijui amekuwa expel katika chama, unaona tu hakuna kokote anapokwenda tu mheshimiwa. Ataenda kotini, waste time pale kotini. You know, na muda utaisha tu bila yeye kuwa expelled na amalize miaka yake mitano. Hivi this time round itakuwa tofauti namna gani? Kwanza acha niwaeleze kwamba ni uongo, watu wanasema kwamba haijawahi kufanyika. Mwaka 2016 chama cha ODM kiliwafurusha wabunge 9 wakiwemo kina Mvuria, kina Isaac Mwaura, kina Steve Kariuki. Na ile political parties disputes tribunal ilikubaliana na sisi. Kitu ambacho kilikuwa kimefanyika wakati ule ni kwamba 2016 wakati ambapo uamuzi unatolewa na PPD, tulikuwa tayari tumeingia katika ile muda wa uchaguzi mkuu wa 2017 ya kwamba hakunge kuweko na by elections. Mimi nataka kuambia Wakenya namna hii. The fact that sheria yetu haifanyi kazi haimaanishi kwamba sisi kama chama tusichukue hatua. Sisi tutafanya lile ambalo tunaweza kufanya. Nakumbuka kwamba wakati wa mwaka uliopita tulipojaribu ule muhula mwingine, tulijaribu kumfurusha mheshimiwa Aisha Jumwa. Na alituzungusha mahakamani hapa na pale na tukaikoti anaenda ile koti nyingine. Na ikachukua muda sana, lakini wacha niwaeleze hata kama itachukua muda, haijalishi inachukua muda gani, lazima tufanye kile kitu ambacho sheria inatuambia na kile kitu ambacho katiba inatuambia. Kwa hivyo sisi tumeanza mapema. Wakati huu tumeanza mapema na tuna muda. Unaona kwamba tumemaliza tayari na disciplinary committee, recommendations zimefika kwenye NEC. Katiba yetu ya chama pia kuna process, kwa sababu mimi kama wakili najua lazima upatie mtu ile kitu wanaitua fair hearing. Ikitoka kwa NEC, mimi naenda kuita NGC kama katibu mkuu, National Governing Council, waidhinishe na hiyo decision ambayo imepitishwa na NEC. Baada ya hiyo expulsion inaenda ikitoka kwa NGC, mambo yako imeisha. So should you prepare for election? Mimi kitu najua, other areas. Mimi kitu najua kama SG wa ODM. Hawa ndugu zetu, kila mtu ndani ya ODM amekubaliana na sisi ya kwamba wanafaa kufurushwa. Iwapo watakimbia huku kule mahakamani waweze kusaidiwa, na unajua mambo mahakama zetu si yetu sasa. As a political party, we are going to follow our constitution, we are going to follow the law, na tukishamalizana na process yetu sisi tunawaachilia mahakama ifanye vile itafanya. Tujitarishe kwa uchaguzi. Na kitu ambacho mimi najua na nimeadvise ndugu zangu hawa, kwa sababu unajua hawa jamaa, mtu kama Jalang'o. Tumetembea naye hapa Nairobi tukitafuta kura. Nimemwambia Jalang'o, tafadhali wacha kuchochwa na watu. Hata kama utafika 2027, you know these are young people. These are people wenye mimi nilikuwa natarajia kwamba tutatembea nao katika safari ya kisiasa kwa muda mrefu. Iwapo hata utasurvive na court order mpaka 2027, lang'ata hupati tena. Unanielewa? Wacha watu waache kukudanganya na kukuchocha ati hata nikisimama mimi nitawapa hadithi. Kuna